moja kwa moja kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika hapa. Ni Mwamnyeto Foundation 2023, timu Mwamnyeto dhidi ya Morogoro Combine. Mchezo pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo leo katika Morogoro Combine ni mbunge wa Morogoro mjini. ngoja tuone ufundi ambao huenda kaenda kuonyesha. Hakika. Naam, Nduda Abdulaziz Abud huyo ndo mbunge wa Morogoro mjini. Na watu walikuwa hawajamuona kwa muda mrefu. Hakika na matangazo yao pia yanasikika moja kwa moja kupitia 107.3 UFM. Akionekana kibwana Shumari katika kikosi kile cha timu Mwamnyeto. Bado yumo anaonekana kwenye mchezo huu wa leo. Watu pia wakiwa na ngoja kushuhudia yale maufundi yake ambayo amekuwa akionyesha katika kauli mbiu yao uzazi salama. Na mwamuzi akianzisha kipindi cha kwanza katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro. Mchezo wa hisani jaribu kucheza pembeni kiso job. Poteza umiliki leo anacheza mpira lakini unakwenda nje. Alipoteza ule mpira Bakari Nondo Mwamnyeto. Alikuwa Jafali Kibaya ambaye alishindwa kutumia vyema makosa ya kiulinzi yaliyofanywa na timu Mwamnyeto. Mbunge wa Morogoro. Bila shaka naye anawasubiri tu wakiingia katika line. Haya, jaribu kucheza mpira nafasi nzuri huko. Anaweka mpira ndani akapocheza mpira anapoteza. Kapoteza ule mpira kibwana. Wanaingia nao ndani huko. Watafanya nini Kafinya? Chembe ya kwanza pili lakini anakataliwa. Katos Chota Chama. Ngunda. Kayuka pembeni huko. Hassan Timbe. Weka cross majalani nafaso. Cheza. Said Mohamed Duda bado wamo. Kwenda kukutana kule. Ismail Mgunda. Ismail Mgunda cheza kule. Duda. Bado yumo. Naam, bado yumo na hichi ndicho ambacho kilikuwa kikizungumzwa. Moja ya magolikipa. Alikuwa Ismail Mgunda. Mchezaji wa zamani wa Tanzania Prisons alijaribu kunyosha mguu lakini akasema nimo. Ambrose jua sana bole huyu kijana. Mwamnyanya ananiambia anamkubali sana huyu kijana jezi nambari 8 wa Morogoro kwa maana cheza mpira. Jafari Salum Kibaya jaribu kutoroka. Anafanikiwa anajaribu kuweka mpira moja mrefu huku sasa. Ina Bwana kucheza tena huku. Dennis Richard aliweka mpira moja lakini unakwenda nje. Tangazaya pia kisikika 107.3 UFM. Unachezo mpira kina kamata. Haya. Pasa kisigino imefika ile. Inachezo mpira na kuenda off target. Kana mazoezi pamoja na mwili. Kina napambana vile vile. Lipijwa pasi ya kisigino. Shafi akasema hapa ngoja ni jaribu. Nondo Bakari Mwamnyeto. Bana we. Hajakubali lakini kumbuko jamaa taratibu. Kaona inawezekani bwana. Fundi bwana unaruhusiwa. Na ukienda kicha kichwa basi hicho ndicho ambacho unakutana nacho. Hiyo hapo. Ismail Muheisa alikwenda na katura lakini akaambia hapana. Uwezi kanipiga chenga namna hiyo. Chama. Clatus. Jaribu kuiweka tena katika jia Chama. Hey. Kamata Bruno Natari. Ismail Muheisa sasa. Chama. Oh, Shafi na unaneka rudisha. Safi sana. Shafi kalipa kwa Clatus Chota Chama. Inaweka pembeni huko Kibwana lakini mpira unakwenda kuondoshwa ile. Kibwana Shomari tena. Chama. Clatus. Weka mpira moja mrefu huko unakwenda nje. Vitu vipo. Huyo hapo Shafi Dauda. Tazama alivyotoa Chama kamrushia na yeye akasema hapa nzuri sana ile. Chama kama aliutupa hivi. Shafi akaupokea na mguu wake kushoto. Maridadi sana. Maridadi mno. Jaribu kucheza tena. Ismail Mgunda anakataliwa na Bakari. Mwamnyeto nafasi tena. Yupo na kamata. Said Mohamed Duda. Abdulaziz Abud alipeleka pale pale kwenye mikono ya Said Mohamed. Jaribio zuri ambalo wanafanya Morogoro Combine. Hiyo hapo akacheza.
Abdulaziz akataka kunyanyua lakini ukakataa ule mpira. Ilikuwa ni miongoni mwa shambulizi la kisomi mno. Mashambulizi ya kisomi huwa yanafanywa hivyo. Kwa guu lake la kushoto, lakini Nduda alisimama imara. Nam. Kipindi cha kwanza kimemalizika katika mchezo huu. Timu Mwamnyeto na Mogoro combine. Jambo hili la Mwamnyeto Foundation. Iko pale Carlos. Kiana pia na mikono kwa mkoa huyu kwa Morogoro. Ameingia kipindi hiki cha pili kuchezea timu Moro Combine. Safi sana. Akiwa sasa anakwenda kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Ameshamaliza kuikagua na nahodha alikuwa Abdulaziz Abud. Kwa upande wa timu ya Mwamnyeto Zawadi Mauya akiwa anaanza na mbio mwenzangu huyu hapo Dickson Job. Waamuzi wa mchezo wa leo nao ukimaliza zoezi la utambulisho na kusalimia kwa katika uzi mwingine huu timu zote mbili hizi kupiga picha moja huyo Bakari Nondo Mwamnyeto na picha moja ya timu Mwamnyeto Foundation. Lakini wakati atambulisha hapo wageni mbalimbali ambao wanahudhuria mchezo huu kiona kwenda kumaliza sasa kuikagua kikosi ya Ibrahim Mohamed cha timu Mwamnyeto timu Zawadi Mauya. Tunaye hapa moja kati ni vituo vitatu vinatarajiwa kupelekwa yale ambayo yanapatikana. Haya, kipindi cha pili ndio iko tena katika uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro. Timu Mwamnyeto dhidi ya Morogoro Combine, kipindi ambacho kinakwenda kuhitimisha. Na moyo anaweka sawa. Duda anasema kaini vyema. Haya, nafasi tena inachezwa pira. Cheza goalkeeper. Alikwenda kusafiri nayo akakataa. Foul ya viwango ilipigwa hapa. Akahangaika nao mlinda mlango Chama. Clatus kwa Chama. Kaiweka ile pasi Chama. Ismail anajaribu kucheza sasa. Kafinya vizuri kwa kweli pesa. Kamkomba mtu. Yuko hapo Chama, yuko hapo karibu mpe. Mwamuzi anasema nyanyuka, umeanguka mwenyewe. Mwamuzi anasema umeanguka mwenyewe. Ismail Aidan Muhesa na kadi ya njano. Balo Ismail yeye alishindwa kufanya maamuzi sahihi. Alimvuta wakati huo Chama alikuwa amekwisha kufika. Angefanya maamuzi ya kumpa ili aweze kunyanyua macho. Zumba zumba, lakini mwamuzi akasema kwamba umenidanganya. Anakataliwa kanzu yake, anaambia uwezi kucheza hivyo. Wanaondoka sasa. Jafari Salum Kibaya anafuta Nduda. Inachezwa tena Ambrose James, mpira unakwenda nje. Naam, ilianza kwa Jafari Kibaya, Nduda akasimama imara. Lakini Ambrose naye akataka kuiweka tena. Alikuwa ameshindwa kutumia vizuri makosa ya ulinzi ambayo ilifanywa na timu Mwamnyeto. Wenda angenufaika, lakini Mwamnyeto alikwisha kuwahi kwenye milingoti mitatu kwa ajili ya kuenda kuweka usaidizi. Haya, yale kucheza sana, amepotea nafasi na kwa mpira pale ndani ya kama bao la kwanza. Wanafunga bao la kwanza Ismail Mgunda. Kiana pongezwa vile vile na captain Abdulaziz Abud. Alikuwa mzaa mzaa tu. Ismail Mgunda, mchezaji wa zamani wa Tanzania Prisons, anaukwamisha vyema mpira nyavuni. Nduda alijaribu kufanya jitihada ambazo huwa anazofanya kila akisema kwamba hivi ndo huwa anafanya, lakini wapi. Haya, mabadiliko anakwenda nje Abdulaziz. Shafi Dauda naye anakwenda kupumzika. Miongoni mwa nafasi wanatengeneza timu ya Mwamnyeto, na iko cross moja ndani huko. Iko wapi mwingine, hayupo. Wanaondosha huko Morogoro Combine. Jaribu kuiomba tena, wanasogea. Inacho shoot ambayo chalo. Aliucheza goalkeeper akaupangusa. Shuti moja maana mno. Kwa guu lake la kushoto alikunjuka, lakini shai kwa pembeni huko Chama Clatus. Kainyanyua ikiwa ni miongoni tena. Mpira mizuri na kwa cross. Inapigwa lakini mpira umekwenda nje. Kosa utulivu ule mpira. Mecheza ndivyo sivyo. Kuwa na utulivu wanapokuwa kwenye eneo lake. Kifanya
mahesabu mazuri. Haya, anajaribu kusogea tena nafasi, inanyanyuliwa mpira unakwenda, unaingia ndani ya kamba, bao moja zuri mno. Bao moja zuri mno linafungwa hapa. Ah, kiara kwenda kupongezwa na Ismail Aidan Mwesa. Mbele ya wachezaji watatu amekuwa mtulivu na kumtambuka kipa. Anaunyanyua kidogo pembezoni mwa nguzo ile. Anaokuamisha ndani. Fanya goli liwe moja kwa moja. Wanaitwa nje kutoa fursa na wengine kucheza. Nahodha kwenda kuiweka kina hey. Kamata Said Mohamed. Haya. Anapita nayo sasa. Chenga imeku. Mwamuzi asema siona chochote. Mwamuzi anapangusa. Chama piga mikasi ile. Naam, aliukosa mpira. Kiwa anaitambulishwa chezoni wachezaji wengine ambao wanakwenda kuongeza nguvu. Dickson Job anakwenda kupumzika. Wa timu Mwamnyeto akitafuta bao la pili ushingia ndani. Nafasi nyingine yule aliyofunga bao la kwanza na iko cross moja ndani huko. Wanaondoshwa. Na wanajichanganya lakini bado. Haya, Sheko katika njia tena huko. Watafanya nini? Bao la pili linatafutwa. Timu Mwamnyeto ushingia katika penalty ya anageuzwa mtu. Kapita. Nzuri. Alikuwa anatoa pasi, huwezi kujiuliza. Sio juu tu peke yake, saizi huko msamvu ule mpira. Ilianza zaga, kwa zaga pale. Ilianza kwa Chama, kaonyesha tu vitu vitu. Kisha akachungulia, akaupitisha pale. Mtu amepigwa tobo. Lakini yule ambaye amepewa ile pasi. Naweza ukajiuliza. Mpira umemalizika. Moja moja. Inachezwa mpira, anacheza mlinda mlango. Anafuta. Timu ya Mwamnyeto anapoteza penalty. Anacheka kweli kweli. Anafurahi. Anamwambia hongera kijana kwa kile ambacho amekifanya. Hiyo hapo aliipeleka. Golia akasema mimi nipo. Kaenda akaitema. Sasa hiyo akipoteza Morogoro combined shule imeisha. Mwamnyeto amepiga penalty sita, amekosa moja. Wakati sasa penalty ya sita inakwenda kupigwa na Morogoro combined. Ndoda akiwa yuko kwenye lango. Haya, kapteni ana kazi kubwa. Penalty hiyo karudi mbali. Penalty moja maana kweli kweli. Kuliko penalty zote naweza nikasema namna hiyo anafunga captain wa Morogoro combine. Ilienda kugonga mtambaa panya kagunga chini karudi tena juu. Nduda akawa anahangaika tu pale pale. Kama unavyokaanga yai hivi unaligeuza geuza pale. Ajui mpira uko wapi. Hatimaye penalty imeingia ndani ya lango. Penalty 5 kwa 6. Wanapotea Team Mwamnyeto dhidi ya Morogoro combine. Nduda hakufuta penalty hata moja. Tazama hiyo hapo. Penalty ya ufundi zaidi kuliko penalty zote. Huenda ndio maana imekuwa ya mwisho kabisa. Imeenda imegonga mtambao wa panya. Juu kule kashuka chini. Nduda anabaki anashangaa. Anabaki anashangaa. Penalty marizawa. Penalty nzuri kabisa. Huenda ikawa inaingia kwenye rekodi kwenye penalty ambazo zimewahi kupigwa. Haya, shughuli ya mikwaju ya penalty imemalizika hivyo. Toka mwanzo ulikuwa nami hapa. Ulamaid Salum wenzangu Hussein Bori pamoja na Patrick Nyembera pale chini. Kumedaima damta. Azam TV. Burudani kwa wote.